siku chache baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuwatimua wafanyakazi wakuu wa serikalini kuhusiana na madai ya kuweza kuhusika katika kashfa ya uzaji wa sukari gushi hapa nchini, imeweza kufichuliwa kwamba waziri mmoja mkuu serikalini ndiye alikuwa anaongoza zoezi hilo. Idara ya DCI upelelezi imeweza kuwasilisha jina lake waziri huyo kwa serikali, huku ikiwa inatazamiwa iwapo Rais William Samoei Ruto ataweza kuchukulia hatua kiongozi huyo kwa kuweza kushirikiana na mbunge mmoja serikalini kuweza kuwauzia Wakenya sukari mbovu, huku uchunguzi ukiendelezwa zaidi kwa sababu inadaiwa wawili hao wapo na jumba upande wa Thika, mahala ambapo ni pa kuweza kuhifadhia sukari hizo kabla ya kuweza kuuzwa. Viongozi hao wawili ni miongoni mwa wengine zaidi ambao wanaaminika kuendesha zoezi hilo baya hapa nchini la kuweza kuuza sukari mbovu iliyoweza kukataliwa hapa nchini mnamo mwaka 2018. Imeweza kupita wiki mbili pekee tangu idara ya Kenya Bureau of Standards ukipenda KEBS pamoja na idara ya upelelezi ya DCI kuweza kugundua kwamba sukari hiyo iliweza kupotea kutoka mahala ambapo ilikuwa imehifadhiwa, na kuweza kuibua maswali mengi ya iwapo viongozi hawa wanajali maisha ya Wakenya, sababu mwanzoni iliweza kukataliwa kwamba sio nzuri kwa matumizi ya binadamu. Wakenya wengi wanazidi kusubiria kuweza kuona iwapo Rais Ruto ataweza kuchukulia viongozi hawa hatua au viongozi hao wakuu hatua ya kuweza kuwafuta kazi baada ya kuweza kuwauzia Wakenya sukari baya jinsi ambavyo aliweza kuwafanyia wafanyakazi wa idara ya DCI, idara ya KEMSA pamoja na idara ya KEBS waliweza kupatikana na visa vya ufujaji wa fedha serikalini.